Hello. Hello, mambo. Poa sana. Naitwa Amboi. Nimepewa namba yako na one of my friends. Okay. Niko na kijana mkubwa hapa hivi. Ndio? Kijana yangu. Aitwa Javan. Ako 35 years. In short, mimi natafutia kijana yangu mtu na nimeambiwa sifa zako sana. Sasa nikaona, ai, wacha nimpigie tuone kama tunaweza keti mahali tuongee. Uangalie pia nikukutanisha na kijana yangu ako 35 years, ana mtoto. Just a friend, ni one of my friends. Sasa ni mama mzima kwa kanisa yetu. Kanisa yenu gani? Sasa, eh? Kanisa gani? Tuko hapa tu PCA. PCA? Sisi ni wa... PCA gani? Yarumarumare tama? Yarumuruti. Yarumuruti? Yes. Wow. Sasa, nikaona... In short, mimi natafutia kijana yangu mtu. Waona? So, hii wewe ukipatana na mimi najua kijana yangu ni mzuri. Ako na kazi mzuri, ametulia, ananga maneno. So, ni wewe sasa ukuje tuketi, tuongee. Alafu pia ni kukutanisha na yeye. Pia unajua hata saa zingine familia inaendanga hata na wazazi pia. Uone kama utasikia kama ako sawa, hayuko sawa. Lakini mimi ningependa kabisa kama utaangalia hiyo maneno. Uko na mtu kwanza? Nimeambia una mtu, lakini unajua ni vizuri tuulize tu kama wamama, ni tusiassume. Acha kama wamama. Unashangaa ndio amekwambia hizo story zote na hata simjui. Wamama hapa hivi kazi yetu sasa, hizo ndio vitu tunaangalia. Unajua tutaki vijana wetu wakae hivyo na kuna mtu mzuri mahali. Na ni kama mimi sijui shida ni nini. Mimi sidhani kuna shida. Sijui kwa nini bado hajaseto li kijana yangu. Hapo hiyo sauti yako inanikalia familia. Tena. Si ndio sasa ninasema tu mimi labda umekutana mimi. Ndio maana nasema tutakutana. Tuongee. Hiyo story bangu ni ngumu. Kwa nini uko na mtu? Nimeshapata. Umeolewa? Umeolewa ama ni ile tu uko na mtu tu lakini hamjaoana? Hiyo sasa hiyo inaenda next sasa. Sasa next, mimi nakutafutia mtu mzuri, kijana mzuri, hata ananga maneno, hata asumbuani. Vijana hapo wanavuta bangi, kijana wangu hata avuti bangi hapa. Sasa mimi namtafutia mkutane, muongee, then muendelee nyinyi wenyewe peke yenu. Siko interested. Ni sawa tu basi, lakini uko na rafiki, naweza ni connect. Bado? Ni sawa mtu wangu. Lakini shiko, I'm joking. Tuko prank call, ni Fatu alipeana namba yako. Fatu, ni Fatu. Ile sasa sikuwa sure juu umesema ni church PCA. Oh, nasema uko na mtu na una mtu, tunataka usettle. Hebu harakisha hii maneno. Harakisha hii maneno, hii mwaka isiishe. Haitaisha. Hello. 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 Burukenge. Uko poa lakini? Niko poa labda wewe. Ora kata mtu wa gari, mtu amejenga. Staki. Mtu wa 35. Wewe si umchukue. Mimi si mtaki ni mzee. Hata wewe si mtaki. Haya. Sawa. Sawa sawa. Bye bye. Legacy TV. Amazing content.